Kwa hivyo Mr. Speaker, hakuna Mr. Speaker. Oh, ya uogwa. Awoya. Mimi nakupenda ulikuja nyumbani kwa sherehe ya nyumba. Na wewe na yule rafiki yangu mwingine. Sasa pia nakualika December arushe niko naye. Utakuja? Mimi nimekuahidi 1000. So mimi nilikuwa nimesema nataka 1000. Huyu ameniahidi 1000. Thank you very much. Nilikuwa nimetangaza hapa nikasema nataka kamati ya bunge. Wale ambao watatengeneza hiyo harusi kwa mzuri. Unajua harusi inahitaji pesa. Yeah. Kuna ngapi kuanza tuanze? 50,000. Kuna hiyo 250 already. Alafu familia yangu nyumbani. Imeniambia watanipea 150. Hiyo ni 400. Alafu kanisa mahali na shiriki ameniambia watanipea 100. Hiyo ni 500. Apostle Chris ambaye alikuwa hapa akaapa Green Spur. Ameniambia atanipea ng'ombe 2 na 1050. Hiyo ni 550. So budget yangu ni 800,000. Baba Raila Odinga sija consent na yeye, but nita consent na Eugene Wamalwa, ni consent na Uparanya, maji mazuri, ni consent na baba mwenyewe, na maji mazuri. Wajakoya nita consent na yeye. So nataka niambie watu wa bunge tafadhali, that is your serious. Tusuwe na spirit ya kuchanga kwa hii bunge matanga. Sawa sawa. Tunaelewani. Usiingize wewe nani? Umeoa? Tunaongea mtu za maana, wewe unaongea mambo ya Ruto hapa. Mimi nachukuku. Usifanye nikupige ngumi bure. Kwani Ruto paka anipatie ndo nifunge ndoa? Na nikuulize mpango. Huyu bibi umeshamuoa tayari? Bibi niko naye kwa nyumba ni wangu. Alibana kwa maji mazuri. Bibi niko naye kwa nyumba ni wangu. Lakini hujaoa. Pingu ya maisha. Kufunga pingu ya maisha sasa. Kwa maji mazuri. So mimi nataka niwaambie watu wa bunge, tufunge hii mambo ya kusema ya kwamba ati mtu akikufa ndio tuchange. Nitakaa chini siku moja nipige budget, nikuja hapa na dukutuku ile kubwa nisaidie pia harusi yangu ikuwe sawa. Na hata natamani kama tutaweza pata pesa mzuri nikomboe basi 2 ili watu watoke kwa bunge waende nyumbani, tutafanyia nyumbani. Sasa sisi kama wanabunge nikimalizia nataka hiyo mwatendi hizo vitu zote kwa sababu wanaitanga pre-wedding itakuwa kwa kina bibi, nimeoa Lugari. Pre-wedding itakuwa kwa kina bibi Lugari on Thursday. Friday tupumuzike, Saturday tuendee mali yangu. Tukue. Sasa jini kama watu wa bunge, kama unajua December iko mbali, kama mtachanga mjaribu mkifikisha 100 iko sawa. Na mtu nataka msomee namba yako nitumie kwa kitu saa hii. Waje niongee. Waje niongee, utakubali niongee kutumie kitu saa hii? Nani? Wewe waje niongee, usitake kuzoa ni nani? Sini pesa unataka? Kuja. Huyu wa pesa kuja. Asanteni sana. Ni sauti ya Kisii. Najua umejitetea tu lakini kuna mtu kuna mjamaa anaitwa Embarambamba. Embarambamba bwana Nuru Okanga anafanya harusi. Nuru Okanga nataka asome namba yake umtumie ka kitu hapo. Embarambamba anakuja Sunday hapa. Ana pesa. Soma namba yako 0729. 0729 36 24 99. Embarambamba. Umumurongo karale nyangi. Ndaye to mubwatsi no nyika ukura mege tiyeke. Kunuro Okanga. Bona yako chiko nyoma. Ani mate kwa nyoma takale. Bona namba ina ko somira bwo. Mobekere kende. Yo yo. Na te weekend go gocha. Nero ko kwanza ki urti kaiga. Mobekere. Nimesema hivi. Nimesema hivi. Embarambamba anakuja hii weekend hapa. Sunday. Na Nuru Okanga anaenda kufanya harusi. Na Embarambamba ni mwimbaji, hata atakuja kuimba kwa hii harusi yako. Akila siipo. Sasa. Anaimba. Itamuita imbe ile ime.
nimesimama. Yes. Juu nitakuwa nimesimamisha. Hata kuambia tu usimamishe. Usimamisha zangu. Anja simamisha. Ndio nasema hivi. Mtu anaitwa Embarambamba, hii bunge lazima tutamheshimu. Acha. Embarambamba anakuja hapa, anakuja kutusupport. Alafu Embarambamba kikuja, kama mahali amekosa, tutamkosoa. Sawa sawa. Tumwambie Embarambamba hapo unaimbanga vibaya. Yanga vision hii. Kuja. Sababu Embarambamba anakura na talent yake. Kila mtu anakura na talent yake. Akisema simamisha, anajua Kenya anasimamisha. Anaweza simamisha injili. So ndio nasema hivi. Embarambamba firi furi kuja Jakaranda, mimi niko kama security yako. Hakuna mtu atakuguza hapa. Kuja, niko nyuma yako. Thank you very much.